Unajua katiba inasema kama angeurudisha ungekuwa sheria rasmi. Lakini sasa sheria inasema huo mswada ukirudi katika bunge la National Assembly kama wako likizo watapewa paka siku ile watarudi kutoka likizo. Sasa hivi watapewa nafasi ya kutumiwa, kila mjumbe atatumiwa waraka wa rais asome, alafu bunge ikirudi kifungua wajadili. Sisi kama seneti mswada ya kusema tusomishe kazi tuliuangusha. Tukasema kwamba hatuwezi kutoroka kutoka bunge hati vijana wetu wametoka nje wanafanya maandamano. Tulisema kama seneti tutakaa pale tutatue shida ambaye vijana wetu watoto wetu wametokeza nje kutueleza kupitia njia ya maandamano. Na mimi naomba watu wale wenzetu wa National Assembly wasitoroke kuja kujificha chumbani. Rudi kule bungeni tusuluhishe shida ambazo vijana wetu wamesema zinakabidhi taifa letu la Kenya. Wananchi watawaambia wenyewe, kwa sababu kama usikimu wananchi utajikuta kwenye mashaka. Umeona vijana wanasema sasa kufika mwezi wa nane, kama usikizi yale wanakuambia wataleta mswada wa kukuita urudi nyumbani. Kwa hivyo mimi naomba wenzangu, weka masikio kwa ground, usikie wananchi wanataka namna gani. Ampi mamlaka rais, ana nguvu kikatiba kuvunja bunge, lakini wananchi wako na nguvu ya kumuita ama kumrudisha mbunge ambaye walimteua ambaye hawajaridhika bila anafanyia kazi. Lakini ukisema rais avunje bunge, yeye ana mamlaka iko kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo ile naomba ni kwamba tumepitisha ule mswada wa IBC. Ninamwomba rais aitie sahihi haraka tuweze kuteua wale makamishna wa kusimamia uchaguzi wa IBC. Kwa kama wananchi wako na shida, na muhakikishe bunge wao waweze kuchukua hatua ile wanakubaliwa na katiba ya Kenya ya kumuita nyumbani, wamrudishe kwenye uteuzi. Sababu ile sheria ambayo alisukuma ya kutoa kodi ya manyumba, alisema mkulima alipe, mfanya biashara alipe. Hakuna mtu hiyo sheria imemtenga. Inasema kila mtu. Inasema kama sasa wakulima wana siai kikuja wakatwe pesa ya ushuru wa kujenga nyumba. Lakini vile tumeona wananchi hawataki maneno ya kupata hiyo ushuru. Hiyo pia ni vizuri aende atafakari sana kabla hajachukua hatua ya kurudi tena kwa wakulima kuwatoza ushuru. Atafakari sana na asikie kilio ya wakulima. Kuna karambu ya mono mwa dena na inje karna kana ngaruto ta ta mentere tax eriare go jigo toita na ndo na dogore na kurwa ne ranga aba na inji mba afinywa mobe na intu na aba ra iba ita wonsi pi wona twarani li lesson kera mangana so ago chabuna aya atake to ito mwa na inji na wanga ne president ne rafiki president iwo ten ne sema yo mwa na inji na ndi to go sabo mu president chiparantu akaro sigune tax ye unere etara change no abana we dungo akane rwange chive so andi university tax era change again to yoke ya sali kiren kelinga the president yero bona go kire di chive chitayo kuto ure chive sakanyo chiko karama ga ndero chichugwa kana ba ibiro go bine bibia abantu bakuru kuna cabinet administrative secretary so chi kas ne kwa buri chikura ganya na ndo boli nga kina go kuira anya bana nchi ba kwandi ake ani go icholi abantu se serikali chiba sa jiritia rego cha cha to kore uno uru akore to na kibaki akore to e tax na re ri ri areng again to ya change ri okan kiri ngo boi bibu achire igo e tax ya ko ruwego chiba sia kore ki ruwa no ne pare ro sir kur motama yuwa e ke ba ka gabiri ko e tax ya renge ne re ri ri ya aba ando ba mente kan lewa kru e tax lakini o boi bi na bu akore ki obo kuru mi chiba sa chinyi ji ko sa mi bu ko ya ya ba na ki oko beke nsa wono una nje ngore nsa nso ngore nsa ya milioni 3 esa abantu bacha andike to batari mwalira na breakfast na ki esa abantu bacha andike e president nga ki oko goro mo chi aga chi na akakari mo nga goro mo chi 350 abuno ama go sari ase igotika ege ndo ke yoko taka goto yan to goto ara chi ofisi nga go kireti ofisi gete wata no mongina nera be kirwe baje echa ko moko nyomba mongira ko be kirwe baje ti aeka usaba eh igo usaka monta eh igo ikine ke ndo ko sa president gati ke asiye ke chinjere si chiwe si ko iberu ati go botume kyo be buchi bes ati ko lika banta wange serikali batali batabuga tigasi bawo korabo ukolichi basanga na basani bako gwe biroko
chivese chichirana tochi saine okonyo mwana umwana.